Hey, Sandra. Sasha. Wow. Karibu. Asante. Karibu sana. Asante. Karibu Sasha. Shemeji. Habari. Salama. Unaendeleaje? Salama. Karibu. Marhaba, karibu sana. Salome yuko wapi? Yaani nashindwa hata kumuongelea Salome jamani. Kwa sababu yani kiukweli tangu tutoke hapa siku ile, yani Salome amebadilika sana. Yaani haeleweki kabisa siku hizi kifupi. Kwa sababu kila nikimwambia tuje kwenu, yani amekuwa ni mtu ambaye anaingilia huku, anatokea huku. Na nikasema nikimfuatisha huyu, na mimi pia nitakuwa siji. Kwa hiyo nimeamua tu mimi nije peke yangu leo, kwa sababu mwenzangu naona kalenda zimezidi. Yaani rafiki yangu Sasha, afadhali umekuja. La sivyo, nilikuwa nimeshaanza kupata wasiwasi na huu rafiki wetu. Yaani maana mmeshakuwa adimu kweli kwenye mawasiliano. Ila bora hata wewe. Yaani hata nikikukosa kwenye simu unanirudia. Ila Salome sasa amekuwa mgumu kweli kwenye mawasiliano. Yaani Salome akipokea simu utamsikia tu dakika 5 na kupigia, ila akipotea ndio moja kwa moja. Yaani bora hata wewe anapokea simu zako. Sio afadhali? Mimi simu zangu hashiki kabisa. Yaani na nikimtumia message naona kabisa Salome kasoma message. Hajibu. Yaani amebadilika mpaka nashangaa. Lakini nadhani mchungaji akimpigia hapa kaona simu ya mchungaji kidogo atashake. Atatetemeka, atapokea. Ngoja nimpigie kwanza tu. Salome. Nitamcheck, tutamfuatilia. Wewe unaendeleaje? Manake naona tumeachana muda mfupi tu, lakini naona umenawiri, umependeza. Ni kawaida lakini kwa marafiki. Unajua marafiki mkipotezana hata siku 2-3 mkaonana tena, lazima muone mwenzio kabadilika. Naona sasa mazoea yamezidi. Naona mnajiachilia bila hata mipaka. Naomba heshima ishike mkondo wake. Wewe ni mchungaji na wale ni mabinti. Naona mnaongea kwa kujiachia hadi imekuwa too much. Sandra, una mapepo. Niamini, mimi ni mume wako, siwezi kusingizia. Una mapepo. Kwa sababu hii sio akili ya kawaida. Hivi ni jambo gani ambalo tumelifanya umeliona, au kuna jambo gani ambalo umelisikia linalokufanya uongee maneno yote haya? Sikia wewe. Naomba usinitukane kabisa. Unakoelekea utalizua balaa ambalo hutaweza kulibeba. Mimi nazijua mwenyewe akili zangu. Sikia nikwambie. Usijivune kwa uovu. Wala usijisifie. Sio sifa njema kufanya mabaya, wala kujisifia kwamba wewe ni mbaya. Sikiliza nikwambie, mimi sikuoa kichaa. Nilioa mwanamke ambaye ni safi kabisa. Kwa sitaki kuyachukua hayo maneno yako unayojitamkia na kujisifia kana kwamba ni maneno ya kuambatana nayo. Ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Hayo maneno unayosema ninayafuta kwa jina la Yesu. Kemea maisha yako ya mazoea yaliyopitiliza. Sio mimi. Yaani kwa ninavyoona wewe ndio uliyepagawa na mapepo. Ona unavyojiongelesha. Una hata star. Neno la msalaba kwa waliopotea ni kama upumbavu. Lakini kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu za Mungu. Acha mikwara hiyo bwana wewe. Nilishazoea maneno yako unayoongea kila siku. Unajua, ukishaanza kuona mtu anayazoelea
maandiko na neno la Mungu, huyo mtu tayari kashakufa kiroho. Lakini kwa walio hai kiroho, neno la Mungu ni kama upanga wao wote ukatao kuwili. Kwa maana Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kama upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena Biblia inasema li jepesi hata kuyatambua makusudi ya moyo. Sasa ukihema namna hiyo, ujue neno limeingia. Ndio tabia ya neno. Hata Mafarisayo walivyokuwa wakihubiriwa, walichomwa mioyo yao, halafu akasema tufanye nini? Hisia zako tu. Rose mpenzi, na kuota kila siku. Sasa ni wakati wa kuyamaliza mateso haya kwa kukuoa haraka sana. Ngoja nimpigie. Halo? Halo mpenzi, unaendeleaje? Nimekuota tena, yaani haipiti siku bila kukuota. Sasa dawa ni kukuoa mapema kabla sijapagawa. Usijali mpenzi, hata mimi nakuota kila siku. Lini nakuona tukae tuzungumze? Haiwezekani niishie kukuona kwa mbali na kukupungia kama sio wachumba. Kama swala ni kujilinda kama alivyokuelekeza mchungaji wako, basi tukutanie kanisani tuzungumze ili moyo wangu ufurahi. Hilo ni wazo zuri ambalo halina kipingamizi kabisa. Basi tutapanga na tutaonana tu hapa karibuni. Huwa nakuwa bize, ila nitajitahidi, usijali mpenzi wangu. Naingojea hiyo siku kama mlinzi anavyoingojea asubuhi. Basi nitakusubiri uniambie mpenzi. Usijali mpenzi wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba toba kwa ajili ya Sasha, naomba toba
kwa ajili ya Sandra, naomba toba kwa ajili ya Salome. Mungu liye hai, usikumbuke dhambi zao, usikumbuke uovu wao. Rehemu Bwana, rehema zako ziwe nyingi Mungu liye hai, kwa maana nao uliwafia msalabani, kwa maana nao uliwanunua kwa kazi ya msalaba. Wamezaliwa ndani yako katika ile mbegu isiyoharibika ambao ni neno la Kristo. Mungu liye hai, wacha lithibitike ndani yao. Bwana, ninaomba uwatakase Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Samehe Bwana, naomba toba kwa ajili ya Sandra, naomba toba kwa ajili ya Salome, naomba toba kwa ajili ya Sasha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umrehemu Bwana Sandra, mrehemu Bwana Sasha, mrehemu Bwana Salome. Umewanunua kwa damu yako, usikumbuke dhambi zao, bali rehema zako Bwana, rehema zako ziwe nyingi sana kwa ajili ya maisha yao, rehema zako ziwe nyingi sana kwa ajili ya hatima yao. Mungu liye hai, ninaomba kwa rehema na neema, usiwasahau Bwana. Rehemu, samehe uovu wao, ponya maisha yao, samehe uovu wao, ponya hatima zao. Ninakushukuru Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Vipi, kulikoni? Mbona unatutaja majina na naona unatuombea toba? Tumetenda dhambi gani? Au ndio unatukadiria dhambi kutokana na mtu na dhambi yake kwa namna unavyojisikia? Sandra, toba sio lazima mtu atende dhambi. Toba ni lugha ya mbinguni. Toba ni lugha ya upatanisho. Toba ni lango la mbinguni. Yaani, nikitaka mtu akutane na Mungu kwenye maisha yake, hatua ya kwanza ni kumwombea toba mtu huyo. Na hapo ndipo unaposikia kwamba mtu anakuwa kuhani wa maisha ya mtu. Hapa mimi ni kuhani wa maisha yenu, ndio maana nawaombea toba. Na pale mtakapookoka mkampa Yesu maisha yenu, nanyi mtafanyika ukuhani wa kifalme kwa maisha yenu wenyewe. Na hiyo ndio kazi ya msalaba. Kwetu sisi tulio ndani ya Kristo tunatakiwa kuwa watu wa toba muda wote, kwa maana maandiko yanasema katika kitabu cha Petro wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16, inasema kama vile alivyo Mungu mtakatifu, iweni nanyi watakatifu katika mienendo yenu yote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Hivyo utagundua ya kwamba toba sio ya watu wa nje tu ama watu wasiookoka tu. Toba ni ya kwetu sisi tulio ndani ya Kristo na wale ambao wako nje ya Kristo, ili wapate kuja ndani ya Kristo. Mavitu magumu haya hata siyaelewi. Wewe endelea tu, ili mradi kama hatuui, wala sina shida. Haina neno hata kipuuzia, ila imradi amesikia tayari, mbegu imeshapandwa na neno halijawahi rudi bure. Huwa lazima liyatimize makusudi yake. Alikuwapo Sauli, mtu mbaya, na baadaye akawa mtu mzuri. Sembuse Sandra, ni wakati tu, ni wakati na majira, kusudi la Bwana litatimia. Maandiko yanasema, farijaneni ninyi kwa ninyi. Hata mimi, hii ni faraja yangu, wacha nijifariji.
Karibu sana baba. Wow. Karibu sana baba. Hongera sana. Asante sana baba. Hapa ndipo Mungu aliponibariki baba. Ni mwanzo, lakini kitafakari nilipotoka naona ni muujiza mkubwa sana baba. Haya ni maendeleo makubwa sana Mungu amekupa. Na ni muujiza mkubwa kwa sababu kwa kipindi hichi kidogo ambacho umeishi kwenye kanuni za Mungu, kwa haya yote ni muujiza mkubwa sana. Kweli baba. Yeah. Ni kweli, namtukuza Mungu wako sana baba. Hakika sijuti kabisa kukufahamu kama baba. Ulionielekeza na kunifundisha njia sahihi ya kuendea. Amen. Unajua wakati wa Bwana ukifika, Mungu huwa anainua watu waliozibeba baraka zako. Amina. Ikiwa ni pamoja na kuwainua watu waliobeba taarifa sahihi za ufalme wa Mungu. Amina. Yeah. Asante sana baba. Hongera sana. Asante. Lakini kitu kikubwa unachotakiwa kukishikilia, kanuni uliyoifuata ya kiroho mpaka ikakufanya wewe uinuke namna hii, ndio kanuni hiyo hiyo endapo utaiacha kuifuata itakushusha chini. Kwa lazima uelewe, ujue ni kanuni ipi iliyokusaidia, halafu ishikilie kweli kweli. Amen baba. Na kuwazia yaliyo mema na nakutamkia yaliyo mema. Amen baba. Kwamba haya yote niliyoongea ni tahadhari, lakini yasikukute. Amen. Na hayatakukuta kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana baba. Hakika nimemuona Mungu kwa macho akinitendea. Amen. Na kamwe siwezi kutoka kwenye kanuni ya fungu la 10. Amen. Ambayo nimejikuta kupitia hiyo nimestawi sana. Hallelujah. Baba, kweli mimi Dina mtembeza ndizi mitaani. Leo hii nina duka. Ni utukufu kwa Mungu sana baba. Amen. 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 Baba, kweli Mungu hana upendeleo. Mtu ukikaa kwenye njia zake, yani anatenda hapo hapo. Mina baba. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Kabisa baba. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Amina baba. Ninakutabiria yaliyo mema. Amen. Amen. Utastawi sana. Amen. Utakuwa kama mtende na utakuwa kama mwelezi wa Lebanon. Amen. Huu ni mwanzo, lakini hapo makubwa yanakuja. Amen. Shati mazuri sana. Asante. Wow. That's very nice. Asante baba. That's very nice. Nataka kuona ukistawi zaidi. Amen. Nataka niweke wakfu kwa Bwana. Amen. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya Dina. Mungu aliye hai, unayemjua Dina kabla misingi ya dunia kwako. Asante kwa maana wewe ndio Mungu unayewatoa watu chini kabisa mavumbini kule na kuwanyanyua juu na kuwaketisha na wakuu. Mungu aliye hai, asante kwa kuwa umemtoa Dina kupitia kanuni zako. Umemtoa kutoka kwenye kuuza matunda kwa kichwa chake mpaka kuwa na duka la namna hii. Mungu aliye hai, sifa na heshima zote ni za kwako. Amen. Baba, nakushukuru kwa maana Dina ataenda kustawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanon. Duka hili Bwana, uwe ni mlango wa kwanza kufunguka, lakini iwepo mingine mingi ije, milango iliyo wazi na hapana awezaye kuifunga. Baba, nakushukuru kwa rehema na neema. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Mfalme. Ninaliweka wakfu duka hili katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba likakue na kuongezeka. Umbariki mtoto wako huyu Dina na umpe neema na maarifa ya kusimama. Jambo zuri lolianzisha utaenda kulikamilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. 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 Ninaona mafanikio makubwa Amina sana baba. Kwako. Amen. Naona mafanikio makubwa mno. Amina baba. Amina. Mungu akubariki sana. Amina baba. Mungu akubariki sana. Amina baba. Baba, naomba msaada wako. Nahitaji kujua kama ni wakati sahihi kwenye mahusiano kutokana na historia yangu. Jana lazima ujue hakuna kinachokuzuia wewe kuingia kwenye mahusiano, imradi tu yawe yanaelekea kwenye ndoa. Na usikubali hukumu ya maisha yako ya nyuma, au maisha yako ya nyuma usiruhusu ya kuhukumu leo.
imradi tu uwe na misimamo thabiti itakaonyesha kwamba wewe sio yule wa kwanza. Kwa namna gani mchungaji? Kwanza hakikisha hata kama una uhitaji ama uko tayari kuingia kwenye ndoa, wakati wowote ule usionyeshe kwa watu ya kwamba uko tayari wakati wowote kuingia kwenye ndoa. Ni rahisi sana mtu kudhani ya kwamba ni yule yule wa kipindi kile. Unajua, watu wengi sana huwa wanadhani wakirahisisha michakato basi ndio wanafanya mambo yanaenda haraka katika ndoa. Kumbe ni tofauti sana. Jinsi unavyozidi kurahisisha michakato, unatengeneza maswali mengi mabaya kwa anayetaka kukuoa, kwamba kwa nini kitu inaenda haraka sana, na kwa nini huyu mtu ni mwepesi kiasi hicho. Ni rahisi kuwaza vitu vingi vibaya kutokana na hali yako ya kuwa mwepesi, ukidhani ya kwamba uwepesi wako unakusaidia kupeleka mchakato haraka. Na ndipo hapo watu wengi walipoachwa. Akipata mtu anaona wacha ni upeleke haraka haraka, mtu anarudi nyuma, anaona no. Hii haraka inaweza isiwe kwangu tu, hata kwa watu wengine inaweza kawa haraka namna hii, anapata wasiwasi. Lakini jinsi mtu anavyozidi kuwa complicated, anavyozidi kuwa mgumu katika kupeleka michakato, inaleta maswali mazuri kwa anayetaka kukuoa, lakini pia inanyanyua thamani yako. Na hapo ndipo ambapo anashangaa watu wa namna hiyo, mume anapambana kusema wacha nimuoe, anaona kama ni kitu cha thamani. Na haya mambo huwa tunaona, mtu aliyefanya mambo yawe mepesi anaachwa, aliyefanya mambo yawe complicated anaolewa. Hilo usilisahau. Ni kama kuna vitu vinaanza kuniingia kadri ninavyozidi kukusikiliza baba. Ni dhahiri kabisa tulishakosea sana kwenye maisha yetu, ndio maana tunadharaulika. Ya, ni ukweli unadharaulika. Na haya mambo yanajitokeza hata kwenye familia mbalimbali. Unakuta unaingia kwenye ndoa alafu ukoo mzima wanakudharau kwa sababu ulipoingia kwenye hiyo ndoa uliwaonyesha ukoo mzima wa mume wako ya kwamba wewe umebahatika kuolewa na kijana wao. Kuna wao wanakuchukulia tu kama ni mtu ambaye kuolewa kwako ni kama umepewa msaada. Thamani yako unaishusha wewe mwenyewe. Lazima waonyeshe ya kwamba wamebahatika wewe kwenda kuolewa kwenye familia yao. Sio kama nielewa jala. Atakaye kuoa, hakikisha unamwonyesha kwamba amebahatika kukuoa. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa inaonekana kwa kila mtu. Kwa mawifi zako, kwa wakwe na wengine wataona ile thamani. Lakini si kwamba unajifanyisha. Biblia ndivyo inavyosema. Biblia inasema kwamba apataye mke apata kitu chema, naye hujipatia kibali mbele za Bwana. Mke ni kitu chema, ni kitu kizuri, ni kitu cha thamani mbele ya mwanamume. Na huo ndio ukweli. Na ndio maana unakuta hata Yakobo alienda kutumika kwa miaka 14 kuwapata wake zake. 14 good years anatumikia apate mke. Angalia mke wa Isaka alivyoenda kuchukuliwa kwa heshima. Lakini angalia siku hizi baadhi ya watu, unaendana naye kwenye daladala, leo kesho unamvalisha pete, wiki inayofuata unamuoa, na ndivyo hivyo inavyofuatia. Wiki inayofuatia unaachwa. Usiruhusu michakato iende huku inakupunguzia heshima yako. Wacha kila kitu kiende kikiwa kinalinda heshima yako. Na nataka hiyo heshima uione pasipo kuangalia historia ya nyuma. Kila mtu ana historia yake, kwa usijihukumu na historia. Wewe ni wa thamani sana. Unanielewa vizuri?
Halo. Nimechoka kuongea na wewe kwenye simu tu. Nataka nikuoe kabisa. Haya mambo yaishe, ili akili yangu nielekeze kwenye vitu vingine. Usijali, mambo mazuri hayahitaji haraka. Kuna mambo nayaweka sawa. Mimi pia nina shauku ya kutoka kwenye maisha ya upweke. Unajua, mimi nilizaliwa kwenye maisha ya upweke sana. Kila aliyekuwa akinitaka kimapenzi alikuwa akiniacha kwenye mazingira magumu sana, na katika hali ya kutatanisha hii imenifanya niwe mwangalifu sana, maana maumivu yake huwa yananitesa kwa muda mrefu sana. Mimi nakujua na nimefanya maamuzi magumu sana usioyajua, ili mradi niwe na wewe. Uwe na ujasiri kwamba umepata mtu sahihi. Ninamshukuru Mungu sana kusikia hivyo, maana naona kwangu ni kama muujiza kuyasikia maneno haya. Sijawahi kuyasikia toka nizaliwe. Mungu aibariki safari yetu iwe njema sana, maana siku zote mimi nilikuwa kama mtu wa kuonewa huruma. Hivyo hata mtu akija kufanya mahusiano na mimi naona kama ananionea huruma. Rosie, wewe hujijui tu ulivyo mrembo. Mimi siku niliyokuona ukihubiri nilisema nitatumia nguvu zangu zote kukupata, na nimekupata. Hakika nimetambua hakuna lisilowezekana chini ya jua. Amen. Basi sasa tutapanga hizi siku za karibuni, tutaonana. Kuna sehemu nataka tuwe wote. Usijali, ukiwa tayari utanipigia simu, na hakika nitakusindikiza na tutakuwa wote popote unapopataka. Ni matumaini yangu ya kwamba umefurahia na umebarikiwa na tamthilia hii na episodi hii uliyoiangalia. Endapo ungetamani kusapoti huduma hii ili iendelee kufanya kazi nzuri na kuendelea kufanya filamu nzuri, unaweza ukasapoti huduma hii ikawa ni sadaka yako. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye hiyo account namba yetu ya Holy Movies, nasi tutaipokea kwa moyo wa shukrani na tutamtukuza Mungu kwa ajili yako. Amen. Naitwa Pastor Miamba.